ahlan wa sahlan mwanafunzi popote pale ulipo, natumai uko mzima. Somo letu la leo ni la Kiswahili gredi ya sita. Tunaangalia umoja na wingi wa nomino. Leo tutajifunza umoja na wingi wa nomino. Basi tuangalia nomino ambazo ziko katika ngeli ya ii. Tutajifunza maneno au nomino ambazo ziko katika ngeli ya ii. Vile vile tutajifunza sentensi ambazo ziko katika ngeli ya ii. Kumbuka kuwa ngeli ya ii ni nomino ambazo, ama ngeli hii ina nomino ambazo hazibadiliki katika umoja na wingi. Nomino za ngeli ya ii nomino za ngeli ya ii hazibadiliki huwa hazibadiliki katika umoja na wingi. Katika umoja na wingi. Ni ngeli gani ambazo unazijua ziko katika ngeli ya ii na hazibadiliki katika umoja na wingi? Hebu tupate mifano. Mifano ya nomino ambazo ziko katika ngeli ya ii. Mfano kwanza, miadi. Katika umoja, kumbuka upande huu tutaweka katika umoja na upande huu tunakili katika wingi. Miadi itasalia kuwa miadi. Mfano mwingine ni sukari. Sukari inasalia kuwa sukari. Mfano wa tatu ni sharubati. Sharubati katika umoja sharubati, katika wingi sharubati. Mfano mwingine ni asali. Asali katika umoja, katika wingi ni asali. Mfano wangu wa tano ni miwani. Miwani katika umoja, katika wingi vile vile itakuwa miwani. Tuangalie mfano mwingine ambao ni chai. Chai katika umoja, kwa wingi itakuwa chai. Hizi ni baadhi au mifano ya nomino ambazo ziko katika ngeli ya ii. Basi ili tuweze kuelewa zaidi ama kufahamu zaidi, ni vyema kupata mifano katika sentensi. Tuone vipi imetumika katika sentensi, ama tungeweza kutumia vipi, ama tunafaa kutumia vipi nomino hizi ambazo ziko katika ngeli ya ii. Basi mifano hizi tutazipata katika umoja na wingi, ili tuweze kuzifahamu ni vipi hazibadiliki. Mifano katika sentensi. Sentensi ya kwanza, asali ilionjwa. Sentensi hii iko katika umoja. Katika wingi, asali ilionjwa. Mfano wa pili, miwani yake inapendeza. Hiyo ni katika hali ya umoja. Katika wingi, miwani yake inapendeza. Mfano wa tatu, kahawa imechemshwa. Kwa umoja, kwa wingi, kahawa imechemshwa. Sharubati hiyo ina ladha tamu. Huo ni mfano wa nne katika umoja. Katika wingi, sharubati hiyo ina ladha tamu. Je, umegundua nini katika sentensi hizi ambazo nimeweza kuzisoma? Utagundua kwamba herufi ya kwanza ya kitenzi, herufi ya kwanza ya kitenzi ni i katika umoja.
na ni vile vile katika wingi ama haibadiliki kamwe katika wingi. Hebu tutatazame kitenzi katika sentensi ya kwanza ni ilionjwa. Basi ii imesalia. Katika sentensi ya pili kitenzi ni inapendeza. Ii imesalia pale. Katika sentensi ya tatu imechemshwa. Kitenzi ni imechemshwa. Ii imewakilishwa pale na imesalia katika wingi vile vile. Katika sentensi ya nne ambayo ni sharubati, hiyo ina ladha tamu, tunayo ina ladha. Ii imesalia na katika wingi utapata ni i. Basi kumbuka ngeli ya ii ina nomino ambazo katika umoja na wingi hazibadiliki. Kumbuka vitenzi ambavyo vimetumia ngeli hii havibadiliki, kwani mwanzilishi wake ama utakumbuka kwamba mwanzo wa kitenzi imetumia herufi ambayo ni ii. Basi mtawapa zoezi baada ya hapa ili muweze kujijaribu, muweze kujifanyia zoezi hilo, muone kweli mlifahamu somo hili la Mwalimu Rehema ama bado kuna vile mngependa msome tena na tena. Zoezi la leo utatumia nomino zifuatazo kutunga sentensi sahihi. Kumbuka sentensi yako iwe sahihi. Nomino ya kwanza utatumia sharubati. Sentensi yako ya pili tumia nomino sukari. Sentensi ya tatu utatumia miwani. Sentensi ya nne tumia nomino baridi. Kisha sentensi yako ya tano tumia nomino kahawa. Tunga sentensi zako ambazo ni tano zikiwa sahihi. Basi huo ndio utakuwa mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili, somo letu la lugha ya Kiswahili ambayo tunaipenda, na leo tumejifunza umoja na wingi wa nomino, nomino ambazo zinapatikana katika ngeli ya ii. Asanteni sana kunisikiliza na uwe na wakati mwema.